baada ya Rais William Ruto kupiga marufuku ushiriki wa wafanyakazi wa umma katika michango ya makanisa leo baada ya ibada katika kanisa la AIPCA Ndongino, kaunti ya Nyandarua. Rais William Ruto ameahidi kutia sahihi cheki ya kujenga kanisa hilo. Huku akiendelea kuimba wimbo wa ukurasa mpya, rais amewalaumu mawaziri kwa kutofanya kazi vizuri, hivyo basi kumfanya kutotimiza ahadi zake kwa Wakenya. Shule ya upili ya wavulana ya Kirigoya katika kaunti ya Kirinyaga inakabiliwa na hasara. Fuata ninalosema sio ninalotenda, ndio ishara inayoonekana baada ya Rais William Ruto kupiga marufuku harambee makanisani majuma kadhaa yaliyopita miongoni mwa viongozi serikalini, ila ameonekana kufanya kinyume chake leo. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward. Je, alifanya hilo kutokana na shinikizo la Gen Z ambao walikataa utoaji wa michango makanisani? Kwani matendo yake Rais William Ruto ya kuahidi kutoa mchango kwa kutia sahihi cheki ya kujenga kanisa la AIPCA Ndongino, kaunti ya Nyandarua, alikokuwa amehudhuria ibada leo yalikinzana na sehemu zake za hapo awali. Kwa hivyo hii kanisa yenu mimi naona mmeng'ang'ana. Hey. Imebaki kidogo eh? Sasa hiyo mali imebaki ni yangu. Sasa wewe Gashagwa upangane na ule priest, mfanye hesabu ni shilingi ngapi, mnipatie niandike check, muendelee nimalize hiyo kazi. Huku akiahidi kufungua kurasa mpya kwa kuwateua mawaziri wapya, Ruto amewalaumu mawaziri aliowafuta kazi siku nne zilizopita kwa kutofanya kazi vizuri, hivyo basi kumfanya kutotimiza ahadi zake alizoziweka kwa Wakenya. Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Mniombe. Ndio nipange kabisa, nipate wafanyikazi watakao nisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekea na mimi na nyinyi. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, ambaye pia alikuwa ameandamana na rais katika ibada hii, akishindwa kuificha bashasha yake kwa kufutwa kwa mawaziri hao. Gachagua aliendelea kumpongeza rais kwa uamuzi huo akidai kwamba utendakazi wa rais ulichongewa na mawaziri wasio na heshima. Kupitia ile decision you have made, umepata nafasi mwafaka uunde serikali, utafute watu wazuri ambaye watakusaidia, watu ambaye wanaheshimu wananchi. Aidha, kiongozi wa taifa alionekana kulaumu matatizo yanayoendelea katika taifa kusababishwa na mabadiliko anayotaka kufanya taifa la Kenya. Kenya tutaisimamia vizuri mpaka Kenya hii ibadilike. Nyinyi mnajua, kwanza nyinyi wa mama, mnajua saa ya kuzaa mtoto si rahisi. Iko maneno hapo. Ndio hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha. Ndio mnaona iko msukosuko kidogo. Lakini saa ile mtoto amepatikana, si mambo inakuwa sawa sawa. Ishara za kuendelea kutetea mswada wa fedha aliyotupilia mbali siku kadhaa zilizopita ukionekana. Rais akikataa abadan usafirishaji wa vitu kutoka nje ya nchi, akidai kwamba bidhaa zote zinazoweza kutengenezewa Kenya ziendelee kutengenezewa humu nchini. Salma Swale, Runinga ya KU.